kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga wakishirikiana na washikadau wengine. Kwa wanyamapori na pia yale mazingira ambayo wanyamapori. It is about using digital innovations to conserve wildlife. And so we are here to share experiences, to look at different technologies, and to ensure that these technologies conserve wildlife, but also make work easy, especially for the rangers and the community scouts who are taking care of this wildlife. Kiongelea ndege wala nyama, watu wengi wanajua tu vultures peke yake, lakini kuna ndege wengine wenye si vultures lakini wako endangered na tunawapoteza sana. Hawa ndege tunawapoteza sana kupitia sumu. Watu wanatumia sumu sana kuua hawa wildlife wengine kama simba, chui, alafu hawa ndege wanakuja wanakufa. Na sisi kama shirika ya wanyamapori tuna embrace hiyo technology ili tuweze kuchunga wanyama pori tukitumia vifaa kama camera traps kumonitor wanyama wa pori katika hifadhi zetu. Tunaangalia collaring of wildlife to monitor wale wanyama ambao wanaleta migogoro kati ya binadamu na wananchi. We have a lot of challenges and we are calling upon all Kenyans to support us in this effort, so to ensure that our heritage is available for today and the next coming generation.